Bwana, one big scam yenye nimekuja ku realize jana ni kwamba hii saying yenye mnasemanga I didn't come from a rich family, so a rich family must come from me. Big scam nyasachiel. That is a very big scam. You must come from a rich family kama unatoka Kenya. Kwa sababu jana kuna listing imewekwa nyumba fulani inauzwa Muthaiga. Sasa mimi nikasema wacha nipige simu bwana niwaulize kama hiyo nyumba imeuzwa. At least angalau this time niishi karibu na British Commission. Wapi? Wapi? Unaulizwa kwa simu kwanza ati hey, what is your name? Enu ulisema baba yako ni nani? Huyo ni msichana kwa ile side of the call ananiuliza. Sasa nikakasirika nikamuliza baba yangu anaingiana hapa wapi na wapi? Jina ya baba yangu kwa sababu hata baba yangu alishakufa kitambo. Sasa yeye anaingiana aje hapa? Si mimi ndio nimepiga simu, mimi ndio nataka kununua. At you know we must know the people who come here. This is a real estate. We need to assess and know the buyer better. Nikamwambia bwana, the buyer ukitaka kuniassess wewe niambie ofisi iko wapi nijilete. Ati ya, we have to know your family history. Sasa ndio akili yangu ya University of Barcelona ikapiga nikajua yes. This is not about who you are. This is about who brought you here. This is about where do you come from. This is about baba yako ni nani. Yeye ni dynasty ama yeye ni hustler mwenye alipanda juu. Kama wewe ni hustler umepanda juu, they don't want you there bwana. Huko utaribu. Hawezi kuingiza kwa sako yao virahisi. Wako na sako yao yenye huwezi tu ingia. You have to know someone ama lazima ukue someone. Huyu nyama bear. Sasa msiwai ongea mambo ya sijui rich family must come from me. Come from a rich family bwana. Come from a rich family. Kama utaki kuenda fanya hiyo utaenda na Europe ama America, and your rich family will come from you, weshimike. Hivi nyama bear.